CARTEL TV, tuko CBD, tuko na honorable Faustin Imbali, Fossy mwenyewe kutoka Makadara, aka Viwandani, na tuko na Frederick Juma, aka Roman Reigns FJ, pia ni operations wa huduma credit na bet GR8. Karibuni kwenye show, na hii ni preview, manake kuna ile show kubwa inakuja. So, Faustin Imbali, Fossy, jioni ndo mliongoza kupiga jackpot, nakusalimia watu. Kwa hakika, mimi niko na furaha, niko ndani ya CARTEL TV, na watu huchukulia vibaya hii jina CARTEL. Unajua, as far as I'm concerned, hakuna serikali yote inaweza operate bila CARTEL. Na kila leader lazima akuwe na CARTEL wake. Kwa hivyo, in this circle, sisi tumekuwa, na tuko hapa CBD, sisi tunaitwanga AKA Friends of the County. Tunafanyanga kazi na ile serikali ya kaunti ya hiyo. Watu wanakuja wanashindwa sisi hatuendani, sisi tuko. Si ndio deep state, ile system ya city hall. Regime inakujaga na inaenda, sisi tunabaki. Kwa hivyo Fossy mazama wewe ni deep state. Deep state. Wacha tuongee na operations wa huduma credit na bet GR8. Bet GR8 naona imekuwa ni kama Man City. Ya saa hii na bishana na zile ma sports company za events kama za kamari. CEO, hebu tuambie kitu ni operations. Asante sana Taki. Rafiki yangu Fossy, asante sana. Asante sana kwa leo kutupiga hii msasa yenu ya CARTEL TV. Najua jana mlikuwa mmetuita lakini tulikuwa Naivasha. So hatungeweza fika tupige hii msasa ya nini. Lakini umesema utaangalia time kuongee mingi kuhusu CARTEL TV. So wewe umepotea kidogo. Mimi si CEO. CEO ni mdosi wangu Jamal Ro Safi. Wewe ndio mdosi. Mimi ni operation manager wa Bet GR8. Na mimi ni operation manager wa Huduma Credit. Na pia hivi pia usikoe usishangae tunataka kufungua Huduma Bank. Iko kwa chemba inakuja. So na wale pia nawaambia waja subscribe kwa channel CARTEL TV wa subscribe. Na wale pia kwa sababu hii CARTEL tunataka ikuwe ionekane East Africa, Central Africa. Eh, hey, watu wote wale wameingia CARTEL TV tunawaambia hii CARTEL TV ni yetu. Na tunashukuru sana. Unajua watu wengine wanatakaga kupigiwa ma interview, at Serena, sijui wapi, sijui wapi. Hapana, sisi tunapigiwa interview hata kwa barabara, hata chini ya miti, hata sasa hapa malipuko tuko chini ya miti. So msistukie majamaa, hii interview ni kidogo tu, lakini amesema atakuja sasa tuongee mambo mbili, tumwambie mambo vile tulifanya, mambo ya kidogo kidogo vile tumepanga. So ataki, mimi nashukuru, wewe panga ile siku utatuita, tutakuja mara hiyo hiyo. Fossy, mzee wa kazi, friend of the county, sasa hivi uko na kidero, ulikuwa na kidero, songa kakuwa, ukakuwa na sungu, na sasa hivi uko na sakaja. Ni mbinu gani unatumia ndio unakuwa wewe siku zote ama gavana wakiingia wewe unaingia kwa biashara? Unajua kijadi huu check watu cheka rigadi, lakini yeye usema kweli. The truthful man. Truthful man. When you are honest, you will have peace with people. Being honest, mi siwezi enda niende ati niambie soko iko hivi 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 mambo ya sakaja. Hapana. Ile mambo yenye unafanya na sakaja, hiyo ni mambo yako na sakaja. Ile operation unapiga na soko, hiyo ni operation yako na soko. Ile mazuri ile ulifanya na kidero, hii ni kwa mambo yako na kidero. Usianze kwenda ukikuta mwanasiasa unaanza kwenda na vitina, oh wataki, oh FJ, oh nani. Mimi si kuwagi mtu wa mtu. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Na naweza fanya kazi na kiongozi yoyote ambaye na nini, na unajua hata pale popote. So unaona nilimini jackpot. Kweli. Na kwa kila si jamii yetu ya Waluya kuna wale wazee wa kuona mawingu wanajua hii ni ya mvua watu wapande. Kwa hivyo mimi nikikaa hivi nikiona viongozi, kaa hii niliambia marafiki zangu, sakaja naenda kupiga na hii kitu, mimi naenda Riverside. Niambia oh ataenda shule, oh nini? Ana degree. Oh ana degree, oh napata, nitawaambia utakuwa mnanifuata kuja hapo City Hall. Sasa mimi nikienda kwa sakaja sina uoga. Nilipanga line, nikapiga kura. Nilidadisi nikaona kwa hao watu wamesimama huyu gave. Hata kama naenda kusaga watu chakula kwa hoteli, Kibandaski huko ni hewa. Na yeye kijana sakaja alipita. Na kijana sisi ni wajeledi, akituita tumpe ushauri. Akitusikiza niko sure atafanya kazi, na mimi naona sakaja atavunja hii nini ya one time. Sakaja atapiga hii kitu tuta. Atapiga tambili. Atapiga hii kitu tambili mimi vile naona. Operations wa huduma bank. Huduma bank na kama.
wewe kama mwandani wa Sonko, hii serikali ya Sakaja umeingia ndani ambayo unachungulia kwa Twitter. Unajua watu, unajua Sakaja, Sakaja ni rafiki yangu kutoka akue akianza siasa. Ni rafiki yangu kutoka akue siasa. Sakaja, unajua watu wajaamini kwa Sakaja. Na Sakaja ndio mtu anaenda kuvunja tamu ya pili hapa Nairobi. Wacha nikuambie leo uweke. Kwa sababu watu wanataka kukuja kusimama na Sakaja. Ni makatero wale wa kawaida ile, wa kawaida. Hatuogopi kusema mtu kama Kidero. Si alikuwa hapa? Yes. Hakuna kitu alifanya. Mhm. Ni story tu. Na Sonko. Sonko ingawaje kuna kitu moja mbili tuliona alifanya, lakini pia hakumalizia tamu yake, alikuwa impeached. So tuwezi sema ati sasa hakumalizia kazi yake. So angemalizia 5 years ndio tungeweza kufanya nini? Tungeweza kumjaji. Lakini sasa hii hatuwezi mjaji kwa sababu alipitiwa kabla amalize ka. So Sakaja hivi bila anaendelea. Mimi naona huyu mtu akivunja tamu pili. Lazima iwe na Fossy kama mwandani wa Sakaja. Unajua tulikuwa naye kwa Ruben Dola nyingine na yeye tukateseka sana. Na baada ya hapo nasema ulisema sasa inafika wakati mtu anagraduate. Sasa kabla ile shule yako kubwa manake unajua hii ni preview. Manake nyinyi ni viboko. Unajua viboko lazima kwa time nzuri. Hii tunasema leo ni preview ya ku set ground ya mahojiano kina free Juma Friday. Tutaanza na ule operations wa bet GR8. Roman Reigns ile liko tu na tajiri yake jamani ndo safi. Nafikiri watajia bei. Wanasema ni kwa unajua Faustin Imbali huu attack nataka tuambie. Unajua ndolo mimi siasa nilipotelea kidogo. Tangu aseme bibi alinyang'anywa bibi. Sijui wewe maoni gani uko nayo alirudi. Juu mimi sijui. Mimi niko na heshima kubwa sana na mheshimiwa ndogo kwa sababu ni mentor wetu politics. Lakini tuambie ni ukweli. Siku hizi hii mambo ya siasa, mambo ya MCA ni mambo ya 30 years kurudi chini. Juu yule ni kijana mwenye akumtaa, anaweza shughulikia wamama haraka, wazee. Na kiti ya MP sasa ni hiyo 30 to 50. Ukiangalia ndolo kiti anaweza pata ni kiti ya Senate hii ya wazee. Nyambe nyambe huko wakichunga inchi, president asipichiwe hivyo. Lakini hii mambo ya kusumbana na watu, ezani na hii mbio ya MP, ezani. Vijana umetoka chini ni moto. Na sasa naona vile mbunge wa Makadara George Mwara Ladwa amesema anaenda kupiga kambi Vihiga kwa government. Hii Makadara sasa naona vile umesema ndola aende Senate. Unaona kama ni utatoa utatoa posa mwenye FJ. Wewe vile unajua Ladwa. Ati anakuambia anaenda Viga. Wewe uko na hakika anaenda Viga? Ameanza hata campaign. Wacha na kuanza campaign. Eh, yeah. Hey, hata sasa hivi kuna mtu anapeleka gari na ajai hata driving school. Ni kama unajaribu kumaanisha hivyo. Watu wangapi unajua wanajua kupeleka hata pikipiki na ajai hata driving school ya kupeleka pikipiki. Hiyo kutuambia anaenda Viga jamaza campaign. Hiyo ni story ile mnanawaambiaga kila siku ni story. Sasa hii uongozi ya Makadara, unaonajua Faustin anaogopa kusema. Yeah. Hii uongozi sasa tuachiwe. Na mimi uliona nilisimama, nilijaribu tu. Nile chama yako pili. Tapaja, nilikuja na Kenya Reform Party. Hiyo ndo chama hiyo ndo itakontrol hapa unaudaona. Uliona tulikuja kidogo. Na tukaona tunaweza simama. Hii uongozi hawa watu watuachie. Watu kama wakina Ruben Ndolo, ni wazee wetu na tunawaheshimu. Ruben Ndolo sasa tunataka hao ni watu waende senator. Hao wakienda senator huko tutawa support kabisa. Wagenda wapi? Senate. Tutawa support kabisa ama namna gani positive? Senate tutawa support kabisa. Lakini hapa chini support ni kitu umesema. Mimi umesema unajua mimi nikiangalia mimi nimekuja nikaona nikasoma mtaa. Unahitaji tu luck ndio upate kiti number 2. Good will ya watu. Kwa sababu unajua mimi ni mjeuri. Nikitaka milioni na bet. Kila kitu wa magogeta, lakini kitu sha nishinda. Na imenichenga hesabu ni mambo ya kiti. Na nikipiga, nikisupport mtu anashinda. Nikisimama sijui hesabu inaendanga romo wapi. So mimi siwezi piga kifua. Paka nikae chini nijihoji na roho yangu ya ndani. Jite mkutano. Nijipime, niangalie, niende kanisa, pastor wawili waniombe. Lakini mimi unajua pastor wakiniombe wanishikage kichwa. Kwa sababu unajua pastor tu ni watu kama watu wengine. Hii mikono inafanya maneno mingi. Akikuwekea labda ndio kibali. Friend of the county Fossy Nivali. Friend of the county Fossy Nivali. 2013 ukiwa kwa ODM ulikuwa umepata certificate ya nomination na watu wakaanza kusema wewe ni mtarajiwa sasa. Ilikuwaje tena certificate ikarudiwa? Kabla za tukuhi, na hili ni mazumuzo hile shio yao kinakuja kubwa. Kwa hivyo, ongelezea tu kidogo. Hiyo mtasema ni story for... The big interview. The big interview, lakini vile kuko, hata hiyo kati ODM hata si tumekuwa, mkanishonesha vitenge, mkanibisha kwa barabara, nikapigania Raila 207,
lakini vile ilienda ingine yote ni history wewe unajua. Sasa operations wa huduma hii leo ilikuwa ni preview. Nataka kufunge show. Mwambie watu wa subscribe, mwambie jamaa za usafi Friday baada ya swala na kanzu yake akoe ofisi. Hebu funga show kwa ile kitu mimi naweza kuambia kwa CARTEL TV kabla niipatie ndugu yangu Faustin Imbali amalizie. Mimi nasema namna hii. Wale watu waje subscribe kwa CARTEL TV. Sijui nini mnangoja. Kwa sababu CARTEL TV iko YouTube na hiyo ndio kitu watu wanafurahia. Hii CARTEL TV ndo mambo yote. So kabla nimalizie, Jamal Rosafi, mdosi wangu wa Jamal Huduma Credit, mdosi yo bado wa Bet Gear 8. Friday hii ilikuwa preview kidogo, tulikuwa tu tunapiga longa longa, inaitwaga longa longa. Ndio tulikuwa tunapiga longa longa. Friday saa 8. Hataki atakuwa hapo ndio sasa tumpatie mengi kuhusu Huduma Credit na Bet Gear 8. Asante sana. Faustin malizia. Mimi kwanza wangu na yasema mdosi wangu Sax. Hii yenye unasikia makelele hii ngurumo wa radi. Na ngurumo wa radi haimaanishi mvua inanyesha. Wewe fanya kazi. These are just passing storms. Fanya kazi kuhudumia watu wa Nairobi. Unajua wewe huendi kuomba kura 2027. Hiyo ndio kitu inafaa uweke kwa akili. Watu wanaenda kupiga vote of confidence vile umefanya kazi or vote of no confidence. Watu wengine wanakuja kusimama ndio wanakuja kuomba kura. Wewe watu walishakupea kura, wanataka kuwafanyia kazi. Ukiconcentrate na hii maneno ya inje inje hii shauri yako. Alafu choose your CARTEL way. Watu wasikudanganye, hakuna kiongozi hana CARTEL. Hata status una CARTEL. Choose CARTEL vizuri. Na mtu wasikudanganye ati oh siku za Mbadi si tulikuwa tunafanya hivi. Mbadi alikuwa ni general. Lakini wewe ni civilian rule. Wewe fanya vitu kulingana na sheria, nafanyia watu wa Nairobi kazi na uwache uoga. Fanya kazi sakaja, watu walikuchagua mchana. Ukashinda deep state, ukashinda system na ukaingia. So wewe fanyia watu wa Nairobi kazi na watu wa Nairobi watakujudge kwa books 2027. Asante. Mimi naambia watu wote wa Nairobi na Kenya mzima, CARTEL TV, it is the new kid on the block. Subscribe hapo CARTEL TV na utakutana na viongozi wote kutoka mashinani Nairobi na Kenya mzima. Asante sana. Hii ilikuwa ni preview ya CARTEL TV show. Hawa wana watakuja kwa show. Na tutaanza na FJ Frederick Juma. Jana wa Makadara pia vile vile ni gwiji wa biashara hii town CBD. Ndiye anapiga show yake ya kwanza Friday. Alafu Fossy Mbali ama Fossy ndio ya kwanza kupiga jackpot Nairobi. Ndiye atapiga show ya pili baada ya FJ. Hiyo yake itakuja Sunday akiwa amevaa kinyasa. Kwa hivyo msubscribe kwa CARTEL TV. Hii ilikuwa ni preview. Asanteni. Watch, like, subscribe and share. Nalabatova, unaneni.